Sasa iko hivi. Musalia na Wetangula kuna chochote wanapeleka Western. Ukweli ni kuwa sitazungumza mengi kuhusu hilo. Hilo lenyewe linajieleza. Tukiangalia sahi Western, hakuna kitu chochote kile kinakuja kwa jina la Musalia na Wetangula. Hawa watu tangu hizo miaka yote wamekuwa wakitumia Waluya kama tu ngazi ya kujipea zile faida wanapata. Utapata kuwa Musalia anajiita kingpin ya Waluya. Lakini wakati tuna shida zile zinapata Waluya, hakuna wakati wote tunaona Musalia akizungumzia Waluya. Wakati wote kunapokuwa na shida pale Luo Nyanza, tunaona Raila anasimama straight na anazungumzia hiyo shida. Wakati sasa tunatusi Gashagwa juu amekuja na swala gani? Mambo ya shareholding. Hii shareholding sisi wa Kenya wote tumemkataa juu yeye anatetea wa Kikuyu. Inakuwaje Wetangula ni speaker, the third in command. Musalia ni prime minister. In fact, tukimwangalia hivyo, prime minister kwa nchi zingine anakaa ni kama second in command. Lakini tunapofanya statistics, tunapata Waluya wanaingia kule nyuma, hawakai hata top 5, top 10 kwa zile kazi zinapatikana kwa serikali hii ya Ruto. Inafanyikaje hivyo ikiwa kuwa wale viongozi ambao wakubwa kubwa ni kutoka Western? Okay. Bila kuongea mengi, hili linajieleza lenyewe kuwa Waluya hakuna faida wanayopata kupitia kwa hao viongozi ambao wamepeleka tumbo zao katika serikali ya Ruto, ambao ni Mudavadi na Wetangula. Na ieleweke wazi kuwa Waluya sisi wadogo tushajua kuwa nyinyi hamuna faida kwa Western. Na ni wakati huu tumeanza kujipanga, tukiendelea mbele itabidi tutafute kingpin ambao ni wapya. Na msidhani kwamba Western imekosa kingpin. Wewe unapoona natembea kiongea, hata Mudavadi unaona natembea ni kingpin. Si unaona kuna viongozi wanaweza kuchukua hiyo nafasi yako kule Western. So on that reason, Mudavadi, I think it is high time hilo umekula Western. Tushaanza kureject. Hili swala la Kalonzo na Karua, hakuna jinsi tutaunga mkono Kalonzo na Karua. Zile shida Karua alitupitishia tunapotafuta haki 2007, ndio zile shida Kalonzo alitupitishia hiyo 2007. Raila alikuwa anachukua hii kiti asubuhi, Kalonzo akatoroka na certificate. Wakati tuliposhinda kura hiyo ya 207, hata Kalonzo baada ya kutoroka na certificate, Kalonzo akatorokea kulilia ile nafasi ya deputy president kwa Kibaki. Hivo hivo Karua akasimama kidete, anajua kura zimeibiwa, anatoa macho, anasema amewin. Sahi mnakuja kuwa nyinyi sasa ni malaika. Mnadhani tumesahau? Fikirieni kabisa. Hatuwezi sahau, Mr. Speaker. Mr. Speaker.